jitahidi, unajua mambo yenyewe ya kulupukulupu hatujajipanga wala nini. Kwa hiyo natakiwa mkono wako uwe mwepesi kwenye kusukasuka ukili ili tupate mikeka mitatu minne. Na ndio maana nasuka kwa haraka haraka hapa ili tupate angalau nikikamilika hata kija mgeni apata kumwekea kumtandikia. Yaani unajua mke wangu, mimi najishangaa lakini napata majibu. Nilijiulizaga swali hivi, kwa nini mimi nikakubali kuoa na mwanamke wakati ana mtoto mdogo sana? Unaona? Lakini baada ya kujiuliza mimi mwenyewe nikapata jibu. Unajua moyo ukipenda kitu, moyo ukipenda unakubali kwa lolote lile. Unajua ndoa bwana atakao ujipange, lakini kama hujajipanga kama ilivyokuepo mimi, yeye inakuepo ghafla. Na ghafla haina kiume. Lakini hamna shida, kikubwa makubaliano. Na kama hivi mazingira ya shamba ndio hivi, miogo miwili mitatu ipo. Unaona? Tutaenda tu, haina shida. Mwisho wa siku tunabadilisha maisha. Mimi hata hata sio tatizo kwa sababu nimefurahia. Kwa sababu hapa tungesubiri, ingenipa kalenda kila siku ndoa kesho kesho kutwa kesho ili wazalu fanye hivi, nimefurahia. Mtoto toka mwanzo hajaamka bado. Hajaamka ngalala. Nyuma! Nyuma! Wewe Nyuma? Na mama. Alafanya haraka bwana uje. Naam. Nimeleta malalamiko kwa kwamba wewe ni mwizi, unaiba vitu vya watu. Na kwa kila siku mimi nakusema, tabia hii sio nzuri. Mama, mimi vitu kama hivyo sivijui na sijawahi kuiba hata siku hii, hata siku moja sijawahi kuiba. Nani hapa kijini mwana nisingizia tu ratiba za wizi wizi zo mama. Unaiba, nimeleta malalamiko mpaka vitu vya watu vingi tu mwenye manani unachukua matanuli ya mkaa unachimba. Mbona hawajaenda nyumba ya pili ile pale wala huku kwenda kuambia watu hapo jamani mtoto ana matatizo. Lakini wewe tu ndo maneno yako kila siku unaleta malalamiko, kwa sababu gani wewe mtoto unielewi? Mimi mama nisingizia tu ratiba kuiba, mimi sina nayo na sijawahi kuiba mama. Nini? Bema. Unamwona kakaako alivyo? Elewi. Kakaako aelewi asikii. Mwanangu jidumishe sana na shule. Nenda shule usome maendeleo ili apate kuwa mazuri ili upate kunisaidia kwa baadaye mwanangu. Sawa mama. Kuwa makini. Nakusikia. Fadi. Fadi. Oya. Odi. Odi. Karibu wageni. Karibu. Karibu mama. Haya, nimekaribia. Karibu mama. Haya, asante. Karibu. Haya. Salamu. Nzuri, salama. Salama, shikamoo. Na habari nzima. Wazima za safari. Salama tu. Nyumbani salama? Salama. Mama karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Zoea mazingira. Japokuwa unatoka shamba na hapa shamba. Lakini ugenini ndo ugenini. Kwa karibu sana nyumbani. Haya, nimekaribia. Mama huyu mimi ndo mkweo. Maana siku ya ndoa ukuwai kulingana na ndoa zenyewe za ku nini? Mwanamke umemwona kwanza kule, nenda kwenye ndoa mpya kwanza. Kutokana na mambo yale yalikuwepo ghafla ghafla. Kwa hiyo huyu ndo leo kama nao huyu. Na mke wangu huyu mimi ndo mama. Mama karibu. Na huyu ndo mtoto wetu. Huyu Fahadi. Naogopa kulewa nguo, naona mtangu ishakatikani bado siakati. Basi mama, basi mama nakukuta saa hivi. Hongera mwanangu, nimekuta dume lile. Tunategemea saa hivi tutamtuma dukani kweli, ila isipokuwa yule mtoto sio kwa mtoto wa mke wangu, yani yule nimemkuta naye. Mtoto umemkuta naye? Ndio.
Vipi, mbona kama nikidhani mtoto wa kwako? Mi sijaona kama kuna tatizo, sioni kama kuna tatizo kwa sababu wengi tu wanaoa mwanamke ambaye ana mtoto na ni kawaida tu. Mi naona ndio wengi wanaoa, lakini angalia wewe mwenyewe na umri wako, utaoaje mwanamke mwenye mtoto na mtoto huyo utalea mpaka lini pale alipo? Mtoto si ana miezi miwili tu yule mnavyomwona mimi. Tatizo litakuwa liko wapi? Kwa sababu yule mtoto wa mke wangu, lakini bado ni kama mtoto wangu. Kwa hiyo mimi sijaona kama kutakuwa kuna ubaya wowote ambao mimi nimeufanya katika kuwa mwanamke mwenye mtoto. Yule tumekubaliana, japokuwa na ile ndoa imekuwepo ya mwajala au ndoa ya mkeka wenyewe unasema, lakini mtoto mdogo kama yule ilikuwaje kwaje? Sasa mama, hayo tena mengine mimi naona hayana umuhimu sana wa kujadili, ila isipokuwa kwamba tambua kwamba yule mtoto ni wa mke wangu na ni kama mtoto wangu. Tupo hapa, tutamlea akikua. Basi mimi natumaini na mimi nitampata wa kwangu au nitawapata wa kwangu. Kikubwa uhai tukua mrefu. Mimi unajua nilikuja kwa furaha, lakini madhali umeniambia swala hilo sasa hivi, roho yangu imeshakunja na imeshanyonga. Unajua imekunja? Mwanangu, mimi nimefika jana, lakini mazingira niliyoyaona wewe mwanangu kama umefagana na kitu fulani na kuuliza. Wanawake wote hapa kijijini na maana wewe hujaona kwa kama mama yake hivi. Sasa mama, kijijini kweli kuna wanawake wengi, unaona? Lakini moyo wangu mimi nimempenda huyu mwanamke. Na mtoto yule mpaka nakuwa nafikiri unakuja kupata wewe mtoto wako leo. Ni makubaliano ya mimi na yeye. Unaona? Kwa sasa sijaona kama kuna tatizo la kufika hatua mama yangu wewe likukwaze. Unafikiri wewe katika mawazo yako wewe lini unapata mtoto wako? Miaka mitatu tu. Na leo ile ndoto mpaka miaka mitatu. Miaka mitatu wewe ndio uanze kushika ule uzito yule uanze kupata wako. Unajua maisha yako yalivyo. Sasa mama, kuna kitu kimoja. Mimi nakuelewa unavyoongea. Unaona? Lakini sasa ndoa ni makubaliano ya watu hawa wawili. Mimi na yeye. Unaona? Kwa hiyo mimi sijaona sababu ya kufika hatua mama useme moja kwa moja yule mwanamke wewe humtaki. Kwa hiyo mimi ninachosema hivi, yule mwanamke achana naye na mwanamke yule mkubwa nzima. Kwani usitafute mwanamke saizi yako, mtoto mzio wanatafutwa kijijini hawapo. Mboni wapo tu kibaa. Au mimi ungeniambia mama mimi nahitaji mke. Mimi ningekuambia sema mwanangu njoo huku, mke huyu ndio atakusaidia wewe. Sasa wewe umechukua uamuzi tu. Yule mwanamke nasema kuanzia leo achana naye, na kama utaki basi mimi nafanya safari naenda zangu. Utabaki hivyo hivyo. Sasa mama. Mama. Sasa mbona unakaa? Mume wako yuko wapi? Nimemuita. Anaambia anakuja, lakini anafanya nini? Hebu nenda kwanza, mwanamume tangia anakuwa na mambo mengine. Nenda kumfuatilie kwanza. Kamwite tena. Sawa.
ni chumvi na nani? Wewe Mr. Hey, mimi unijua kama mgonjwa wa kisukari. Au mkao hujamfahamisha. Na wewe mama vipi? Unajua unapika michumvi kiasi hicho kwa sababu gani? Eh? Hujafunzwa kwenu? Ndio imekuwa hivyo jamani. Mm. Mimi wewe uje umenishinda. Mama sule japo hii miogo. Ah, sitaki hata miogo, sitaki chochote. Vipi mke wangu? Chumvi uko hujaona? Mama. Chumvi nimeka size kabisa. Hapa mwenye anashangaa. Kwa nini chumvi imekuwa michumvi mingi kama hii? Mweke chumvi ni mkomo inani. Hivi Mr. K. Safi vipi jamani? Fresh kama kawaida. Eh, mambo mengine? Ah, fresh tu. Naona tu. Tupo bwana. Mbona uko hivyo sasa? Amna, kawaida. Sio kweli kwa sababu ninavyokuzoea wewe. Kwa hivyo unavyoniambia tu kwa kawaida sio kweli. Ukweli kabisa ni kawaida, yani ni vitu tu ambavyo mimi mwenyewe vinanichanganya vya familia, unajua? Majukumu nishakuwa mtu mzima na familia, unaona? Kwa hiyo nafika hatua kuna vitu vingine vinanichanganya na shindwa kuvigawani kichwani na bawabu. Kwa hiyo mwisho wa siku kichwa kinafeli. Eh, sikiliza mista. Mimi wewe rafiki yangu sana. Naomba uniambie kile kinachokusibu. Unajua mimi nafahamu kwamba unatamani nikwambie kile kinachonisibu. Lakini amini kwamba hakuna kitu ambacho mimi kinanisibu zaidi ya hivi ninavyokuelekeza hapa. Mimi hakuna kitu ambacho nakuficha kwa sababu ni rafiki yangu na umenisimamisha hapa lengo kutaka kujua kitu gani kinanisibu. Lakini kama ninavyokuambia majukumu, unajua sometimes majukumu mengi, familia nini, unaona? Kwa hiyo tunakuja kubawabu mdo mwingine nifanye nini mwisho wa siku kichwa kinakuwa kinafeli, unashindwa mchanganuo. Na ndio maana nikuta kwamba nipo katika hali ambayo wewe unaniona siko katika hali ya kawaida. Unaona kwa ni kweli sipo katika hali ya kawaida, lakini yani kuna vitu mimi mwenyewe kichwani huwa vinanichanganya. Ukiwa na hali hiyo tu, mimi nitashindwa kukusaidia nini? Sawa. Cha kukusaidia tu kwanza nitakuwa sikio. Sawa, haina shida. Basi poa, haina shida. Haya poa. Mwanangu, toka siku ile mpaka leo hii mimi nakueleza yule mwanamke akufai. Tizama, akipika chakula uji ni chungu zungu, lakini angejaribu tu siwezi kula. Akipika ubwabwa basi akile wiki chochote, mimi sukari ubwabwa nayo kawe na sukari. Nasema kweli hapo? Unajua mama, mimi bado sijakuelewa kitu kimoja. Yani kila siku yule mwanamke kwako hayaishi makosa. Kila siku likitoka kosa hili kosa hili, likitoka kosa hili kosa hili. Mimi sijafahamu bado kitu gani kinafanya mpaka yule mwanamke wewe unamchukia kiasi hicho. Hivyo mwanangu wewe unalizika. Mimi saa nyingine nalala na njaa, kula siri, chakula mara nimejaa chumvi. Mara nikisema sijui maji nikaenda maji makali, tuliza kuzimulia hakuna. Sasa wewe unaona vizuri mazingira hayo kweli? Sawa mama, mimi nimekuelewa unavyozungumza. Lakini ukweli kabisa mama, mimi unitendei yaki. Eh? Kwa sababu yule mimi ni mke wangu, unaona? Mwanamke wewe nimempenda mimi, sawa. Yule wewe ni mwanao. Unaona? Mimi sijaona sababu ya mama wewe kumchukia yule mwanamke mpaka kufikia kiasi hicho. Kwa sababu matukio yani yamezidi humu ndani. Eh? Aziishi sababu mama kila siku yule mwanamke kwako aishi makosa. Eh? Sasa inafika hatua mama, ona kabisa mimi unanionea, unitendei haki mama. Kwa hiyo mimi ndo ninakuonea. Wewe unafanya keo mazuri. Sasa ninachosema hivi, kama mimi nakuonea, usinijue na usinifate kwa wote kuanzia leo. Kaa na maisha yako. Unasemaje? Ingoma kingi. Baba shida hiyo tu. Ah wewe. Sio goma kwao. Ngoja uone. Kwa hili. Hili. Hapana. Twende, mbona mchezi? Sasa tulia mwanangu, mbona unakuwa na haraka hivyo? Ni bwana wewe, bwana tusiangeshane bwana. Hapa bwana. Baba, inabidi ule kwanza. Nakula. Makamisa hapa mna taabu, makamisa amekaa ajili hiyo. Huyu hapo. Mama. Yule. Sio hivyo baba. Oh. Tulie. Acha kula mbili. Kula mbili huko. Anajua wewe. Ndio hivyo baba, kupapasia papasia. Acha papasia hivyo hivyo. Twende baba, twende. Vipi ndugu yangu? Mbona kinyonge hivyo? Eh?
najua kuna jambo linanichanganya sana, kwa sababu mamangu mzazi amekuja kwa sasa, yuko pale nyumbani. Ndio. Ana siku kama ya tatu kama sikosea hivi pale nyumbani. Sasa. Lakini tangu amefika pale nyumbani kuna matatizo mengi sana kwa upande wangu. Haswa kupitia yule binti ambaye nimemuoa pale. Yule binti mama yeye amhitaji, yani anasema nimuache yule mwanamke. Kwa sababu ile ndoa mimi nimeoa ya mwajala au ndoa za mkeka tuseme. Unaona? Lakini sioni sababu ya kumwacha yule binti, kwa sababu kama niliweza kuishi naye katika mapenzi au katika mahusiano ya kawaida, sasa nashindwaje kuishi naye katika mahusiano ya ndoa? Hilo ndo swala ambalo mimi linanichanganya, nijitahidi kubawabu mpaka sasa hivi bado sijapatia njia. Tafikia huko mama. Ndugu yangu, cha kukusaidia mimi kwa akili yangu kidogo, tafuta zaidi ushauri. Sawa, nadhani wewe umezaliwa, na kama umezaliwa sawa, unapanda kama mbili. Sawa, una kwa mama na kwa baba. Sasa kama kwa mama, mimi nadhani hebu jaribu kwanza kumpata mtu mkubwa wa aina yoyote upande wa kwa mama, hususani kama mjomba. Sawa, hebu nenda kwanza kama DCH kitu. Nimekaa kimya hapa, kisho kinaniuma sana, kwa sababu yani kitu kinachomsibu huyu ni kikubwa sana. Ina mno. Sana kikubwa. Afadhali ingekuwa mtu mwingine, lakini sasa ni mama. Ndugu yangu, nashinda cha kukusaidia. Lakini mimi nadhani ushauri aliotoa Kibela, mimi naona kwanza utendee kazi kabla tujafika kwingine. Sawa, nimekueleni. Alifanyia kazi wazoleni. Fanyia kazi. Mjomba bwana, mimi nimekuja. Naam. Na ujaji wangu hapa. Ndio. Tangia nimekuja mama pale nyumbani, maelewano na mke wangu hakuna kabisa. Si kwamba tunagombana mimi na mke wangu. Ninapozungumza hakuna maelewano na mke wangu, ina maana mama hampati yule mwanamke hata kumuona. Hampati hata kumuona. Nini tatizo? Sijafahamu, kwa sababu sababu ambazo yeye anazitoa sio sababu za kufika hatua mimi nimwache yule binti. Ndio. Kwa sababu ana mtoto ambaye ni mdogodogo tu mimi nimemkuta. Ndio. Unaona? Lakini pia vile vile mimi ile ndoa nimeoa mwajala. Unaona? Kama nimeoa mwajala, sio ni sababu ya yeye kuniambia niache yule mwanamke kwa kigezo nimemkuta na mtoto. Ndio. Kwa sababu kama niliweza kuishi naye katika mahusiano ya kawaida, nashindwaje kuishi naye katika mahusiano ya ndoa? Mama imefika hatua ananiambia kama sijamwacha yule mwanamke, yuko tayari aniachie radhi. Anatamka yeye hivyo. Kwa hiyo sasa nimekuja kwako mjomba. Ndio. Nataka unisaidie juu ya hili. Kabla sijakusaidia lolote, nilikuwa nakwambia muda mrefu, mjomba kaa makini na mama yako, ni mtu mkorofi sana. Lakini huwezi kutoa siri ya mzazi kwa mtoto, inakuwa ni jambo la aibu. Na hivyo unavyofanyiwa kwake ni hali ya kawaida kabisa. Na imani yeye ni mdogo, mimi ni mkubwa. Na hakuna asiyoweza kutengezeka. Mimi wewe nakuelewa manufaa yake. Manufaa yako kwangu. Na mke sio mali ya mtu. Mke ni mali ya roho. Hata mimi mwenyewe naweza kusema kwamba mke huyu mimi anifai nimwache. Kama roho yangu haijataka siwezi nikamwacha. Nitatumia busara, mbinu, mke utakuwepo naye jambo sema fulani. Kwa hiyo fulani jambo, mimi na imani kwamba ile halina tatizo. Mimi nitaenda kuonana naye. Huyu mama. Nitakwenda kuonana naye. Nitamuuliza kisa gani mpaka afikia hatua kama hiyo, kwa sababu watu waliofikia ni ngumu sana. Ndio. Nashukuru kwa kuniambia hivyo. Ndio. Kwa sababu wewe una nafasi kubwa ya kuongea na yule mama. Sasa. Kwa sababu wewe ni mdogo wako. Baada ya kutoka wewe kuzaliwa ndio anafuata yeye. Sasa. Lakini mimi yule sina sauti, kwa sababu ameshafikia kauli hiyo ya kuzungumza, mama yupo tayari kutoa radhi, na maana tayari ameshazungumza kauli ya mwisho. Ndio.
Sasa kama amezungumza kauli ya mwisho, mimi kama mtoto tayari nakuwa sina nafasi ya kuongea juu ya hili. Sawa sawa. Ehe, kwa hiyo na imani wewe yule mdogo wako una uwezo wa kuongea lolote ambao unajisikia kuongea kwa yule. Kwa hiyo naomba mjomba alifanyie kazi kwa haraka sana jambo hili. Basi usiogope, mimi nitakwenda, nitaonana naye na mimi na imani hili litakwisha mjomba. Ondoa wasiwasi mjomba, litakwisha. Litakwisha. Na tutalimaliza mjomba, usiwe na wasiwasi. Acha mimi nikuache jamaa. Ni niende kwanza hivi. Karibu sana mjomba. Haya, pumzika tu mjomba wangu, nisikie. Wewe pumzika. Nipumzike. Eh. Haya, karibu. Haya sawa mjomba, haina tabu. Haya, asante. Ah. Usinifuate mimi sinke mwezio. Usinifuate mimi sinke mwezio. Usiache uadisi yako ya kuwa kufundisha wenzio. Maneno hayo unaambiwa wewe. Kama mtambuzi utajua, utajua mwenyewe. Hodi hodi. Karibu, karibu. Karibu sana. Ya, habari za leo? Nzuri, salama. Salama kabisa. Habari gani guys? Salama tu, habari ya nyumbani. Nashukuru Mungu salama. Alhamdulillah. Hajambo ndugu? Wote hawajambo. Hawajambo. Pamoja na mama hajambo? Eh, hajambo kabisa. Karibu. Ah, asante. Labda hapa. Hapa salama. Kuna habari gani sasa? Hapa safi. Ah, dada mimi nimekuja. Katika ujaji wangu alikuja mjomba kunilalamikia kidogo, kutoa malalamiko kwamba maelewano kidogo yanakuwa madogo kati ya wewe na mjomba. Sijui ile neno kweli au vipi. Ile neno kweli. Mimi nimekuja hapa, nimekuja kumkuta Mr. K. Ana mke. Na mke huyo mimi hata simuelewi kwenye mazingira yangu. Nasikia tu ana mke na nikija hapa Kenya kuja kumuona ana mtoto. Sasa naambia yule mke mimi ndani ya moyo wangu mimi hayuko na simtaki. Kweli. Ndio swala lipo. Lakini dada, mbona umechukua maamuzi magumu sana? Kwa nini huwezi kurudisha moyo? Unamweka katika nafasi gani mtoto wako? Ili iweje kwa maamuzi hayo? Mimi sikupendezewa. Nimemchukia tu, sikumpenda. Ndio hivyo. Sikumpenda kabisa. Tena afanye safari aondoke na mwanawe, na sitaki mchezo hapa. Sitaki mchezo kabisa. Sio maamuzi sahihi kabisa dada. Hakutaka kusamehewa na mimi kwa sababu hata kama angekuwa ndo ametaka. Pale pale tu. Kama ndo alioa doa mwajara, kama nini kwanza angenifika. Mama we, mimi hapa nimenipata sijui nimepata nimefungiwa ndoa ya mwajara. Asipo alivyo, kwa hiyo mama naomba mimi unisamehe. Kama nao yupo nyumbani, lakini yeye swala lile kulifanya. Mimi nimetoka tu huko nikija hapa ndo nakuta. Anaambia huyo mama mimi mke wangu, mimi nitaelewa nini? Hivyo hili unalolizungumza, una akili timamu kweli wewe? Unajua maana ya ndoa? Wewe unaelewa? Hivyo ningalitoka mimi kaka yako nikakueleza hilo, wewe ungalifanya nini? Ungalizika? Mimi Mr. K mwanangu, na kama mwanangu naamua lolote lile ambalo nalolitaka mimi. Hawezi kunipangia yeye, hawezi kunipangia mtu yoyote. Siwezi kuelewa kitu. Unaelewa? Sasa maamuzi hayo uliyoamua baki nayo, na mimi naondoka, na mjomba mkeo amwachi, na wewe utabaki hivyo hivyo. Nenda. Odi mjomba. Karibu mjomba, karibu. Ah, asante. Karibu sana. Habari njema? Nzuri, salama. Shikamo. Habari zaidi? Ah, safi, vipi hapo? Ah, nashukuru Mungu salama. Kwa majukumu? Ah, wa majukumu salama kabisa. Pita kiti kwa kachukue kiti sasa. Kachukue kiti dogo. Ah, sawa. Hai, habari za nyumbani? Safi za majukumu. Ah, nashukuru Mungu. Shikamo. Ah, vipi ya? Safi, natokea juzi. Salama kabisa. Kuna habari gani zaidi? Ah, bwana mimi nashukuru Mungu sio. Ah, mimi nashukuru Mungu salama. Mjomba, mimi nikaona bora nipitie kwako wewe ili niweze kufahamu ulikwenda kule nyumbani au vipi? Mimi mjomba nilikwenda. Ndio. Nimekwenda, nimeonana naye dada. Nimejaribu kumchangamsha
kumliwazaliwaza kidogo. Labda kwa yale ataweza kubadilisha fikra kidogo, labda atanijengea kama kitu heshima, lakini mjomba hakuna. Hakuna tena ame ah, yule mtu mgumu sana. Tena mgumu mjomba. Na hata hivyo nilivyokwenda nikajaribu kumuelezea kama ulivyonielezea, jibu akasema ni sahihi kabisa nimemwambia. Na msimamo wangu sitobadilisha. Tena mjomba amenipondoa ndevu. Amenifanya mimi ndevu zangu hizi hazina maana yoyote, sina ukubwa kwake yeye. Nikamwambia ina maana ndevu zangu mimi hizi hazikuta sehemu yenye busara. Sina busara mimi ya kukueleza wewe. Hakuweza kuchukua ushauri wangu aina yoyote. Mimi kwanza nashukuru kwa kuwa umekwenda wewe mwenyewe nyumbani. Na kama ingekuwepo tu mimi nimezungumza tu kama vile kukwambia mjomba mimi mazingira yako hivi. Ndio. Wewe ungesema labda mimi mama simtaki. Dada naongea tu pala paganda ili mradi kumtimua mama yangu pale aame. Sasa kwa kuwa umekwenda wewe mwenyewe umejionea. Ile ndio changamoto iliyokuwepo nyumbani. Sasa sijajua mjomba utanisaidiaje au unanisaidia vipi juu ya hili? Kwa sababu mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria. Dada niame mimi pale nyumbani, nimwache yeye mama. Kwa sababu hali imefikia pabaya. Mjomba, kama unakumbuka mara ya kwanza niliwahi kukwambia jambo kidogo kwamba yule mtu mkorofi. Na mjomba, ukae ujue kindi ndianga na masilesile na makamba imeshinda nzungu kitutia kuitia nanga. Mjomba, yule mtu mgumu hawezekani kabisa kabisa. Tena nimemwambia kwa ukali, kwa vitisho, kwa ukemeo kabisa. Sasa sijajua kama atarudisha tena moyo wake au vipi huyo mtu. Mimi nimekuelewa mjomba. Na kama nimekuelewa, natumaini msaada mkubwa sana kutoka kwako. Unaona? Lakini kwa hali iliyokuwa nyumbani ni mbaya. Unaona? Kama unavyojua. Sasa hapa mimi sijaja kuchelewa. Kwa sababu toka asubuhi nimetoka, nilikuwepo katika mihangaiko yangu kule. Nikaona nipitie hapa, alafu ndio nifike nyumbani. Kwa hiyo hapa sasa hivi mimi inabidi nitoke au nikuache hapa mjomba. Mimi niwahi kwanza nyumbani. Tupo pamoja na tutalifanya hivyo. Basi sawa mjomba, mimi hapa inabidi nikuache. Niwahi kwanza nyumbani. Sawa. Yeah. Basi haina tatizo mjomba, sisi tutashughulikia jambo lile na tatizo. Sawa. Haya sawa mjomba, basi mimi nawahi. Asante mjomba, nisalimie mtu wangu. Haya. Hivyo wewe mwanangu, mambo yote nimekuelekeza mimi. Umetoka hapa kwenda kumwambia jomba yako. Ina maana mimi hayo nakuelekeza, maana yako ushayaona mabaya. Sasa mama, mimi ningefanya nini? Kwa sababu mama kila siku hauishi lawama kiupande wangu. Kila siku hauishi lawama kiupande wangu. Mimi nimeenda kumwambia mjomba, pengine nitapata afadhali juu ya swala hili. Mimi ningefanyaje? Kwa mimi kama wewe ningekuwa ndo nimekuchukia haswa na kukosa kukutaka. Kwa nini siku niliokuzaa wewe nisikutie lindini? Mpaka nikakulea kufikia hatua hii leo mimi nakuelekeza, ukanifanya mimi si mtu wa maana kwenda kumwambia mjomba wako. Sasa umoja unaonaje hapo ulipo? Mimi na mjomba wako wa maana na. Mama wewe ni bora kuliko mjomba. Lakini sasa maneno yako mama mimi yananivunja amani. Kiukweli kabisa mimi katika hii nyumba sina amani, eh? Yaani nakosa raha. Sasa yaani ndio maana nikuta mimi nimepata uamuzi kwenda kwa mjomba. Pengine itapatikana afadhali juu ya swala hili. Sasa unataka mama mimi ningefanya nini? Na inafika tu wewe unazungumza maneno magumu kiasi kile. Nafuu yake hapa kutaka kupatikana. Wewe mwache tu. Wewe mwanamke ndo nafuu hapo wewe utaipata, ndo utajua na mimi mama yako nitafurahika vipi na lepi nitalokutendea. Sasa wewe unakomotea tu. Sasa ni da huyo ndio bako, kama unaona wewe ndo utapata manufaa kwake yeye, basi haya. Sitaki hata kukuona kwa hizo habari zako unazoniambia, kwa sababu mimi ushaniona ni mtu sio amana. Inuka uondoke. Inuka, sitaki nenda. Mama, huo mama sasa uonevu huo.
shoga yangu na usa au kauki kisimani. Muda wote uko kisimani shoga yangu. La. Shoga yangu, mbona kama hauko hapa kabisa mawazo yako? Hamna niko kawaida. Shoga yangu, mimi ninakujua vizuri sana wewe. Toka kipindi hicho. Si unajua siku mimi na wewe tumetoka mbali. Yaani nakuona kabisa umetingwa na mawazo mazito sana. Na sijui kipi kilichokukwaza. Hem niambie basi shoga yangu, naweza hata nikakushauri. Ni sawa. Ni sawa kweli na usai. Sio kweli. Hivi unadanganya. Ah, mwamu vipi? Poa vipi? Fresh harakati vipi? Ndio hivi tupo. Mbona mpotea sana vipi mwamu? Hamna mambo tu, unajua majukumu nini? Dada yupo lakini. Eh. Mpwangu wote uko fresh. Poa, ila sasa nini? Eh. Mpange dada kwa kesho mimi. Mchana nitakuja. Ndio upata chakula cha mchana. Sababu leo mizunguko ishakuwa mingi leo, itakuwa siwai. Poa fresh haina shida. Nafata kifa kama siyazi. Leo hilo linanifa. Binti. Me. Karibu mwaya, karibu shoga yangu. Karibu kabisa. Karibu shoga yangu. Jua linapiga mwaya. Karibu shoga yangu, ndo nilikuwa nachuma chuma vitembele vile nimevichambua shoga yangu viko ndani huko nilivyo chuma kule bondeni. Hapo ndo nilikuwa naongezea unisaidie basi shoga yangu. Mambo vipi? Ah, mambo ndo kama hivi unavyoyaona, mambo super shoga yangu. Kama hivyo kifato, kifacho mtu chake. Nimejichuma vitembele sasa hivi hapa nitakajichambua. Ila na usali. Ile hali nilokukuta nayo sikule kule kisimani haijabadilika hata kidogo. Yaani hauko sawa kabisa. Kuna na matatizo gani? Ni mtu ya tatizo gani? Tena na matatizo? Matatizo gani? Shoga yangu hapo nyumbani nimeingilia. Umeingilia? Sasa nimeingilia hapo nyumbani. Unamaanisha nini? Tangia kaja mwanangu wangu sina salama. Hauna amani? Tena sina amani hata kidogo, yani hata kidogo sina amani. Ushaanza shoga yangu leo hii. Shoga yangu haifai. Ushakuwa tena ushaona. Ushaona tena bajeti haziendi kama zinavyoenda. Kumbe kula kitu gani? Lakini hicho chakula ninachompikia. Chumvi ile chumvi ni ya kawaida. Basi atakula hali nakwambia. Chumvi yenyewe nyingi kama mimi nakulaje. Ana sukari. Nikimpikia tena ka sukari. Sukari nyingi. Nachemsha rangi tupo namwekea hapo. Sukari anaweka mwenyewe atakwambia rangi nyingi unataka unikepesha. Kwa kila anachofanya. Na unapomwambia mume shoga yangu anakujibu nini? Kila kitu mume wangu anajua. Mtu shoga yangu kwa mama yake mzazi. Wewe vumilia, ukichoka wafike wakubwa. Nenda kawahadisie, wao ndio watakushauri mimi mtoto mwenzako shoga. Nataka nikushauri nini? Mimi mwenyewe shoga yangu naye kwangu hapa mazito. Basi sasa shoga yangu mimi nikuache. Ah, shoga yangu tembele ndio hili lingine liko ndani usilione dogo. Usijali siku nyingine. Tusonge kingili ngili kidogo kiugali shoga yangu. Sawa, usijali siku nyingine. Haya. Msalimie wewe mzaa chema. Sawa. Yashaanza hayo madogo madogo. Mama mko kafika juu sisi kwa anaanza kilanga chake. Ya Rabbi salama, salama usalimini, nasipate la kusema,
maadui ya silani. Odi, karibu. Asante. Salamu, wazima nyumbani? Nyumbani, salamu. Vipi, mbona uko hivi? Shangazi. Salamu na tatizo nyumbani. Niambie, nini tatizo? Sina amani, shangazi. Ya nini tena mwanangu? Shangazi. Sengia kaja mwanangu wangu nyumbani, sina amani. Kila nachokifanya nakosea. Nikimpigia chakula na kina chumvi nyingi. Nikipikia chai na sukari nyingi nataka nimuoe. Hapa nimekuja shangazi. Nimekuja chakula kwa kimwaga. Hayo ni maisha ya duniani hapa. Sio yeye tu huyo. Hivyo ni vitu vya kawaida. Ukae ukijua mwanangu, maisha ni kuvumiliana mama. Na ndoa ndivyo ilivyo. Katika majumba unavyoona ni yote haya. Unayaona humu. Matatizo ni kitu cha kawaida. Hata mimi shangazi yako unayeniona. Sawa? Kulikuwa na matatizo vile vile na mjomba wako tulivyokuwa tunaishi tunagombana tunaelewana kweli shangazi lakini ana siku ya tatu amani sio na sijui anaondoka lini akikaa mwaka mzima unagombana kwani na mumeo hapana gombana na mume wangu vumilia na ndio maana kaambiwa nisubiri anatakiwa uwe mvumilivu ndio ndoa ilivyo mwanangu na yule pale ndo baba ndo mama yake mzazi unataka kumpeleka wapi sawa shangazi mimi ngoja nikuache haya mwanangu vumilia mwanangu ndio maisha yalivyo. Ah, shangazi mimi naondoka. Haya, karibu mwanangu. Tafadhali kuna Juma mzee bini. Sawa mama, nenda salama. Haya, na wao walikuwepo hapa hapa. Sasa hivi ndio wametoka. Maisha ya jamani. Duniani hapa. Kila nyumba zina matatizo yake. Kila kitu kina matatizo. Sijui maisha haya mpaka lini. Timuelewi? Simulee Mr. K ndani ya maisha yake. Na mtoto yule akamlea mpaka lini kuanzia leo? Mtoto mdogo mpaka anakuja kupata mtoto wake. Kweli inawezekana swala hili? Ni kichwa kinaniuma. Hata la kulifanya mpaka dakika hii mimi sijielewi ndani ya mawazo yangu. Lakini sawa, utajua mimi jinsi ya kufanya kwa mwanamke yule. Mpaka atoke tu. Ni hapa nimekuja na matatizo yangu. Sawa mama, nimekuelewa. Ngoja tuwaite wakubwa. Naona mama, naona. Naona mama, ulikotoka kuna matatizo makubwa. Ndani ya moyo wako mama kumejaa wachuki kubwa sana. Kweli. Na tena hamtaki mkweo, unataka ondoke ndani ya nyumba ile. Uongo. Kweli. Umefika kwa mganga Kanza na wakaza wale. Karibu sana mama. Kila kitu kitaenda sawa. Tunaelewana? Umejiandaaje kwa safari yako? Haraka mama, nataka nitoke mie. Hapa ndogo mama, ongeza kidogo. Si unajua kazi yenyewe ni kubwa. Hapo sawa mama, hapo sawa. Shika kidogo. Lamba alafu puliza hiyo dawa.
Shika mama. Shika hii. Kabla hujafika nyumbani, unatakiwa uende makaburini. Ulitafute kaburi la mtoto mdogo ndipo ufikie hiyo. Sawa. Tunaelewana mama? Nikuelewa. Na pia hiyo dawa, hakikisha unatia katika ndoo ya maji ambayo ndo hii unajua kwamba anataka kuoga mkweo. Umenielewa mama? Nenda. Na unapokwenda, usigeuke nyuma. Ya. Mama Fabi. Abela. Njoo. Ana kuja. Shikamo. Marahaba, umeamka? Umeamka salamu. Jambo toto. Ajambo. Kwani kulala mpaka saa hizi? Hamna mama, kawaida. Sasa mwanangu nimekuwekea maji, kajimwagie kwanza uondoe uchovu. Sawa. Unasemaje? Maji yenyewe kwa mama. Wewe maji yaani? Yaani maji? Haya ni. Haya si maji. Eh? Haya si maji. Sasa kinachokushangaza kitu gani? Nashinda kuelewa. Mamangu anaitia maji chooni. Na nikienda chooni maji siyakuti. Kuna nini kinaendelea? Kutakuwa kuna tatizo. Kiwango. Kiwango. Vipi? Unaoma? Ujala? Hapana. Vipi kiwango, na matatizo gani? Matatizo mwangu. Nimetoka kuamka asubuhi. Mama kaniwekea maji chooni. Kama mwanangu amekuwekea maji chooni. Nikienda chooni maji siyakuti. Mama nikimwambia maji hayapo chooni. Mama akienda chooni maji anayakuti. Nimeenda zaidi ya mara tatu maji siyaoni. Hata sielewi, hata sielewa nilipo. Mama alikuwekea maji chooni. Wewe ukienda chooni maji huyaoni. Lakini akienda yeye maji anayakuta. Yaani hapa nilipo kitu changu hakifanyi kazi. Pole sana mke wangu. Mimi nafahamu changamoto gani unakutana nazo katika maisha yetu hapa tunavyoishi. Na nafahamu kwamba jinsi gani mambo ambayo wewe unakutana nayo. Ila kikubwa ninachokuahidi kitu kimoja. Endelea kuvumilia. Kwa sababu kama nilivyokuahidi mara ya kwanza, wewe mimi ndo niliokuoa.
Na kama nimekuoa, jukumu la kuacha ni maamuzi ya kwangu mimi na si mtu mwingine. Unaona? Kwa hiyo kwa kuwa mjomba naye pia ameonyesha ushirikiano huko yuko pamoja na sisi, basi amini wazi kabisa ipo siku yataisha. Mimi nipo katika kulifuatilia hili swala mpaka nijue nalipatiaje suluhu hili swala. Ila mimi nakuomba endelea kuvumilia. Endelea kuvumilia, na mimi bado naangaika kupitia hili swala. Kwa hiyo unaona mimi nishaenda paka kwa mjomba kwa ajili ya kulipatia suluhu swala hili. Lakini imeshindikana, lakini hata hivyo mjomba bado yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo usijali mke wangu. Naomba tuende nikupumzike. Amen. Naona umerudi tena mama. Eh, nimekuja kwa sababu ile safari ya mwanzo sijafanikiwa. Nilijua kabla yako. Na mikolikolia le, na mikolikolia. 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 Namikolikolia le, namikolikolia. Namikolikolia le, namikolikolia. Namikolikolia le, namikolikolia. Mama, nakupa hii dawa. Kuwa nayo makini sana katika matumizi. Na nakupa njia mbili za kutumia. Ya kwanza, utamwekea katika chakula anachokula mkweo. Na kama njia hiyo itakuwa ngumu, utatumia njia ya pili. Hii dawa utamwekea katika kikombe cha maji ya kunywa ambao maji hayo unatarajia mkweo hanywe. Ninajua anajifanya mjanja. Shika. Kuwa makini kwenye hiyo dawa. Endapo kienda tofauti, kitu kikubwa sana kitatokea. Na sitokuwa na msaada wa aina yoyote. Taenda.
Mara. Mbona unaelema hivi? Nyumbani kuna matatizo. Mjomba mlangu kadondoka tu ghafla. Amedondoka hivi kile kiti? Alikuwa anatembea tembea au? Takwenda kadondoka ghafla. Mbona tatizo ghafla hata sielewi. Hapa nilipo, natoka kwa shangazi nipita kumpa taarifa, nimefika hapa. Mjomba, wewe nenda, mimi sasa hivi nakuja. Kuna tatizo gani lililotokea kubwa namna hii? Kuna nini huko? Pole mwangu. Pole mwangu takula. Nalugu na mali kidogo mwangu. Hodi. Hodi. Karibu tupo huku. Kwa api? Huku jikoni. Hodi kama ndani. Karibu. Pole. Pole mwangu. Karibu shangazi. Habari za hapa? Safi shangazi, shikamo. Mama mwanangu, vipi hali ya mgonjwa? Ndugu shangazi. Mwanangu anaumwa. Tena anaumwa. Napata sielewi. Maskini mkuu wangu, hali yake ni ngumu sana inaonekana. Sasa katika ambayo huduma mpaka sasa hivi nimesikia wapi? Mlianza kwenda hospitalini? Sasa tumeenda kupata matibabu. Tukuna matibabu kuna dawa natumia, lakini mpaka sasa hata zimsaidii. Bado hali haijakaa vizuri. Kila siku hali inazidi kuzidi kwa mbaya. Mama ndivyo sasa hivi makali. Jitahidi. Mumeo anapoumwa, muuguzaji hakuna zidi ya mke. Umeelewa shangazi? Muuguze mumeo. Mama yako uko wewe kwa wapi? Mama ndo anatoka yata jana nenda. Hali ya mgonjwa kaiona. Hali ya mgonjwa kaiona. Kuna lolote ambalo alizungumza? Ya hata kuja kunuliza nendelaje mgonjwa na wani. Sawa. Sio tatizo. Endelea kuuguza mumeo mwanangu. Bado kaona sio tatizo zito. Tatizo likiwa zito. Tashirikiana. Sawa shangazi. Nakutegemea wewe shangazi. Hausia na wasiwasi mwanangu kwa hiyo. Hali ni ngumu tunaiona. Polo utapona. Tena anaumwa nini tena mtoto wa jamani? Nimeelewi mama. Nini tatizo? Ha? Shida imenipata ghafla tu na nguo ndo kawa hivi. Jamani. Hodi. Karibu. Karibu. Ah, asante. Karibu mjomba. Ah, asante. Ah, hii ndo hali ya mjomba. Ndo hivyo hali ndo ipo hivyo. Hata tuelewi hapa tulipo. Sasa tunafanyaje? Tunakusikiliza wewe, sisi watu wanawake tunasemani. Hapa inabidi tuondoke na hospitali tu sasa hivi. Katafute basikeli basi. Basikeli mpaka utokee mjini kule saa ngapi? Tutachelewa. Huyu tutampeleka itakavyokuwa hata kwa nini kumbeba. Sike huko. Sike mkono. Mimi nitajiandaa huko. Mimi natangulia naye kidogo kidogo. Thank you.
Dada. Mimi dada nimekuja kuweza kupanga mipango sawa sawa yule mjomba mpaka tuwaia sasa hivi hali inazidi kuwa ngumu. Tumesha kwenda hospitali, tumerudi, bado hali inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo nilikushauri kama kuna nilikushauri tuondoke upande mwingine. Kwa sababu swala la hospitali sasa hivi kwa kweli tunaweza tukamkosa hiyo. Sasa sisi kama tulikwenda hospitali ndogo. Sasa hapa sasa hivi tufanye mpango tumpeleke hospitali kubwa. Hospitali dada tumesha kwenda na vipimo si amepata. Lakini hakuna kilichoonekana, ile shida kubwa. Sasa leo tukisema sisi tuende hospitali tu. Yule tunamjengea lipi? Ile shida kubwa dada. Mimi nilivyoiangalia ile shida yenyewe sio hospitali. Yule inabidi twende kwa waganga wa kienyeji. Tutizame upande wa pili. Kwa masuala ya kusema hospitali nani uganga sio wa kienyeji. Mimi uganga wa kienyeji toka nipatie akili yangu sijawahi kwenda. Sijatumia hizo habari. Sasa wewe leo kinaambia masuala kama hayo, mimi nakuwa sielewi. Kwanza tuondoke hospitali kwanza. Baada ya vipimo vimesema au vimeshindikana, ndio maana yake tutarudi kuangalia hayo mambo mengine. Lazima ukae uelewe. Kuna Mungu. Kuna nzungu. Kuna ungu. Sasa sisi tukitamatia hospitali tu, hospitali ndo mzungu. Na mzungu tayari kasha shindwa. Hivyo vipimo vyake vyenyewe vyote hakuna kilichopatikana. Sasa sisi tunatamatia hospitali, tutakuja kumkosa yule. Sisi tunatamatia hospitali kubwa tu, kubwa tu. Hospitali kubwa hiyo, hospitali kubwa gani? Useme hospitali kubwa. Yule hospitali tuliyokwenda hakutosha. Vipimo kashapata. X-ray kapiga. CT scan kapiga. Hakuna ugonjwa kwenye tumbo wala kichwa wala kiwili chake. Hakuna ugonjwa unaonekana. Sasa wewe leo tukenda hospitali tunakuna kufanya nini? Sasa wewe usikubaliane nalo, lakini mimi nishasema hivyo. Atakwenda nini? Upande wa pili kwa waganga. Odi. Karibu. Sasa odi wapi? Karibu njomba. Habari za sasa hizi? Safi njomba, shikamoo. Kwa vipi? Safi. Mimi nimekuja na uamuzi huu. Mmoja tunatoka naye. Mama yuko wapi? Mama katoka. Ametoka? Ameenda wapi? Yaani mwanzo anapita njia hii anaenda, kwa sababu sijajua anaenda wapi. Maana hajaniaga. Basi ndio vizuri zaidi sisi tuwahi kuondoka naye. Anaenda wapi nyo? Twende utaifuata mimi nako kwenda. Ganjila bango Kwanza
Naongeza kidogo mzee wangu, nataka nikusaidie. Nitakupa dawa. Najua ukitoka hapa kuna mtu utamkuta kwa hiyo katika hali mbaya. Unanielewa mzee wangu? Asante. Nitakupa dawa ya kuondoka nayo. Pindi utakapofika utamsaidia na huyo. Sitaki tena kesho na kesho kutwa uje kwangu. Nashukuru sana. Umenielewa mzee wangu? Nashukuru sana. Dada. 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 Yeah. Haiwezekani. Inavyoelekea kwamba wewe ndiye ambaye uliotaka kumpoteza mtoto ni jomba. Hata kama ungekuwa umemkosa mtoto wako ungefanya nini? Ina maana sisi tunahangaika tunatupa pesa zetu kwa upumbavu wako wewe. Kwa nini ufanye vitu kama hivi? Leo mjomba uliopo ungalimpoteza ingalikuwaje? Hizo ni tabia mbaya hazifai na sio vitu vizuri kabisa ukafanya vitu kama hivi hapa. Ni akili za kuiga si nzuri kabisa. Sitaki uendelee na tabia hizo. Siku nyingine tutakuacha unateseka unapotea. Huwezi kuniharibia watoto wapo zangu mimi hivi hivi. Mwanzo na mwisho iwe leo. Hata kama sio yeye. Mtoto wa mtu ni mtoto wako. Hakuna mtoto wa mtu. Hakuna mtoto wa mwenzio. Mtoto wa mwenzio ndo mwana wewe na mwana wewe ndo mwana wa mtoto wa mwenzio yote. Leo nakuja kufanya vitu vya ajabu kabisa. Hebu angalia ume unavyokuangalia. Uone uzuni wewe, uone aibu wewe. Haiwezekani kabisa akakuweza kukusamea. Hakuna mtoto anayeweza kukubali mama yake akamwangukia.